Yes, now the top of the town ni clad flani na sneakers flani hizi za viatu zinaitwa Balenciaga shoes. Eh? Metokea ziko kwenye market sahi na being expensive juu ni over 200k bana, na design ya hizi viatu zimeshangaza watu wengi sana juu. It's not a brand new shoe. Ilhali nikiati naonekana ni kama ya kitambo, labda imezeeka eh, na that's a new brand in town. Na watu wengi wameivamia na kucomment about it, then baadaye nitakusomea hizo comment for, but for now the one and only the president of comedy Africa Eric Omondi yashachukua sneaker yake ako nayo kiatu. Just drop your opinion on this sneaker. Hii kiatu naiona aje? Je, unaweza enda duka ununue ama ni aje, ama unaridhika na zenye uko nazo? Unajua inaonekana imevutia watu wengi hizi viatu, na pia kuna watu fulani wamekasirisha. Ukiangalia ni kiatu fulani huwezi enda nayo ofisi, sana sana government office, labda uko umejiajiri kama Eric Omondi. Mimi ni Tomot Cliff na hii ni Cliff Tale Update. Subscribe kama bado, and guys, meet you in the next one eh? Bye bye.